Mwaka 1977, jina la Fela Kuti lilikuwa tayari limekuwa kubwa nchini Nigeria. Lakini umaarufu wake haukutokana na mziki pekee. Fela Kuti alikuwa msanii aliyethubutu kuikosoa serikali hadharani bila kuogopa matokeo. Na siku moja mgogoro huo ulifika kwenye mlango wake. Fela Kuti alikuwa ni mmoja wa watu muhimu katika kuendeleza mziki wa Afrobeat. Kupitia nyimbo zake alizungumza kuhusu rushwa, ukandamizaji, matumizi mabaya ya madaraka na changamoto zilizokuwa zikiwakabili wananchi wa Nigeria. Ukamfanya mara kwa mara kuwa kwenye mgogoro na mamlaka. Wakati huo Fela alikuwa akiishi katika eneo aliloliita Kalakuta Republic. Hapa haikuwa nyumba yake tu, ilikuwa pia studio yake, sehemu ya kuishi na watu wake, pamoja na kituo cha shughuli zake za kijamii na kisiasa. Lakini mwaka 1977 hali ikabadilika ghafla. Mamia ya wanajeshi walivamia Kalakuta Republic. Shambulio hilo lilisababisha vurugu kubwa, eneo hilo liliharibiwa na watu walipigwa na wengine kujeruhiwa. Na miongoni mwa waliokuwa ndani ya Kalakuta Republic alikuwa mama yake Fela, afahamikaye kama Funmilayo Ransome Kuti, mwanaharakati maarufu wa Nigeria. Mama yake Fela Kuti alijeruhiwa vibaya na kutupwa kutoka kwenye jengo hilo. Baada ya tukio hilo, afya yake ilizorota na mwaka 1978 alifariki. Kwa Fela Kuti, kumpoteza mama yake hakukuwa na maumivu ya kawaida. Badala ya kukaa kimya, alichukua maumivu hayo na kuyaweka kwenye mziki. Baadaye akatoa wimbo ujulikanao kama Coffin for Head of State, uliokuwa na ujumbe mkali juu ya utawala wa kijeshi na ukionyesha hasira yake juu ya kile kilichotokea Kalakuta Republic. Hapa ndipo Fela alipoonyesha wazi kwamba kwake mziki haukuwa burudani pekee, ulikuwa sauti yake, ulikuwa silaha yake, na ulikuwa njia yake ya kuzungumza pale wengine waliposhindwa kuzungumza. Kalakuta Republic iliweza kuvamiwa, lakini Fela hakunyamazishwa. Na mpaka leo jina lake linaishi katika historia ya muziki wa Afrika, si kwa sababu alikuwa mwanamuziki mkubwa wa Afrobeat, bali ni kwa sababu alithubutu kusimamia muziki wake na kupigania kile alichokiamini. Na hapa ndipo tunapoona kwamba Fela Kuti hakuwa mwanamuziki wa kawaida. Alipoteza, aliumia, lakini hakuchagua kunyamaza. Aligeuza maumivu kuwa muziki, na muziki wake ukawa sauti ya watu waliokuwa hawana sauti. Kalakuta Republic iliweza kuharibiwa, lakini ujumbe wa Fela haukuweza kuharibiwa. Wakati mwingine msanii anaweza kupoteza kila kitu, lakini sauti yake ikiwa imefika kwa watu, basi historia haiwezi kufutika. Fela Kuti alifariki dunia mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 58, lakini muziki wake bado unaendelea kuongea na kuishi katika mioyo ya watu. Mimi naitwa Brayo na hii ni Simulizi na Sauti.